mjukuu wa bunduki. Nataka kusema hivi. Leo nimeshangaa katika hapa bunge letu ya Jakaranda ya kwamba inji tangu William Ruto aombe, inji imekauka hadi mbuzi ambaye tujaona hata Jakaranda, hadi saa hii kuna tuko na matanga ya mbuzi ambayo imekufa Jakaranda. Kwa ajili maombi ya William Ruto na Gachagua. Bwana wachini hiyo maombi yenu tafadhali, William Ruto na Gachagua. Munaomba mbuzi inakufa Jakaranda kwa sababu maombi yenu ni chafu. Tafadhali. Hii maombi yenu tumechoka na hii maombi yenu. Hatutaki maombi yenu. Hii maombi tangu muombe tumeona kama mbuzi inakufa hapa Jakaranda. Ni kama hii mbuzi ilikuwa nywele cha Bukadi. Hatutaki maombi yenu. Tafadhali. Tafadhali. Na niko tayari kumtoa William Ruto katika hiyo kiti ambayo amekalia. Kwa sababu William Ruto amekuwa mkore ya hali ya juu. West Pokot ambayo iko Rift Valley wanalia leo juu ya mbolea. Badala wapee DAP ya kupanda mbolea ya kupanda mahindi, wanapewa mbolea ya kupanda waru. Kwani West Pokot wanalima waru? My friend William Ruto, mahali imefika hatutadanganya na wewe. Mahali imefika niko tayari mimi kukutoa. Wacha baba, mimi mwenyewe niko tayari. Baba baada ya siku na 11, mimi niko na siku moja. Nitaanza mimi mwendo kesho. Nataka ku make sure mahali kesho utahudhuria ibada. Niko na wewe kabla uombe utanishughulikia. Iwezekani. Hatutakuwa na rais ambaye ni muongo. Rais ambaye mambo yake sio mambo ya dalifu. Rais ni muongo hata kushinda washirika. Rais ni muongo hata kushinda wale wampigia kura. Siwezi mimi kubali kama mimi mjukuu, siwezi. Kama mjukuu siwezi kubali. Siwezi kubali mambo ya William Ruto. Siwezi kubali. Hiyo tuma siwezi kubali. Uliadaa watu wa Kiambu leo wanalalamika juu ya uongo wako. Unaidi watu binguni na unapeleka watu msituni. Hii iwezekani? Wewe ni kiongoza aina gani William Ruto? Wewe ni kiongoza aina gani? Wewe ni kiongoza aina gani? Mimi kama bujuku siwezi kubali hiyo mambo yako. Uliahidi mbolea hakuna. Ukatoaidi pesa ya kufanya biashara 500. 500 itafanya biashara gani? 500. 500 itafanya 500. 500 mimi kama bujuku 500 itanifanyisha biashara gani? 500. 500 ni biashara gani ambayo tutaka kufanya biashara? 500 gani? Ni 500 gani ambayo tunafanya na William Ruto? 500 gani? Kwani 500 ndio tuahidi kama asla? Asla fani 500. Itanunua nini kwa soko? Na nitauza pesa ngapi nipate faida pesa gani nikurudishie pesa yako? Hatuwezi. Hii mambo ya kora mimi nimechoka na kama mjukuu. Niko tayari kumkutana na William Ruto uso kwa uso. Jino kwa jino, meno kwa meno. Lazima nitakutoa mimi kama mjukuu. Mimi nitakutoa William Ruto. Nitakutoa William Ruto mimi peke yangu. Sitaki backup. Sitaki baba. Baba atakuja kama nishatoa William Ruto na kalia kiti. Lazima nikutoe. 500 isiwezi kali juu ya 500 hapa Kenya. Atuaniambia watu umetengeneza mambo ya biashara, pesa ya biashara. 500 ni pesa ya biashara gani? Iwezekani bwana? Iwezekani? Hata kule mali yanatoka. Eldoret watu wanaandamana juu yako. Jueni muongo hata kushinda Saitani. Sijaona rais muongo kushinda Saitani kama William Ruto. Huu mzee ni muongo zaidi. Unatudanganyaje bwana? Ati umeleta pesa ya sala ya kufanya biashara. 500 itafanya biashara gani? 500 hata ukipea malaya hawezi chukua. Alafu naniambia biashara ni nitafanya na biashara. Hii iwezekani bwana? Mimi kama AK-47 nimekataa. Ruto tawe. Tawe Ruto. Tawe. Okinyalere. Haiwezekani bwana. Ruto haiwezekani tawe. Haiwezekani raundi. Tawe. Otire. Ruto otire iwezekani. Ay otire Ruto. Haiwezekani. Ya haiwezekani Ruto. Hii haiwezekani raundi. Hautakuwa unadanganya, unatutapeli mchana. Mbolea umepewa na Putin unataka kuuza. Ati unatuuzia bei ya resi 5500. Na mbolea tumepewa free. Alafu unatutapeli. Sasa tumeandaa shamba mbolea hakuna. Alafu unatuambia unatupigisha story. Story ya River Nairobi. Kwani River Nairobi itageuka ikuwe mbolea? Tawe Ruto, tawe. Tawe Ruto. Haiwezekani, hapana Ruto. Haiwezekani, hapana bwana. Hii rais wa Venezuela anasema mimi nikutoe.
Kama baba amekuogopa mimi nakutoa mimi peke yangu. Niko tayari kama mimi mtu wa Jubilee. Ninakutoa mimi. Na niko na mpango dhalumu. Mpango ambao nimepanga lazima nikutoe. Na kule mahali ulikuwa unaburudika huko huko Katundu imeumana. Na leo pia nitafanya hapa Jakarandi iumane. Na huko Rift Valley bado unatoka Sigoi itaumana. Sasa tuone vile tunafanya. Haiwezekani Ruto tawe. Ruto ndiye ana supply mbolea. Ruto ndiye anauza mahindi. Ruto ndiye anataka kuuza kuku. Ruto ndiye anataka kuuza mayai. Ruto ndiye anataka kuleta fuel. Ruto anataka kuuza credit. Ruto anataka kuuza longi. Ruto ndiye anataka kuuza hadi mtumba. Tawe Ruto. Tawe. Haiwezekani mimi kama mjukuu haiwezekani raundi. Haiwezekani siwezi kubali. Hiyo siwezi kubali. Huyu Ruto mmoja ndiye anafanya biashara yote. Eh? Umetoa subsidy hiyo umeweka kwa mfuko. Tawe Ruto. Pesa ya junior secondary umekula. Ni nini unataka? CDF umekula. Eh? Ah, dawe Ruto. Ruto tawe. Ala, Ruto kunyalre. Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi kama watajubiliwa haiwezekani Ruto. Haitawezekana Ruto. Haiwezekani. Ruto raundi haiwezekani. Mimi nimekataa. Kama babu bado anakupea 11, mimi sikupea hata dakika moja raundi. Hakuna. William Ruto, ukipiga kona niko na wewe. Ukizama nazama na wewe. Ndani ya msitu niko na wewe, ndani ya gari niko na wewe, kila mahali ukipiga chuom ni napiga na wewe chuom. Raundi haiwezekani bwana. Raundi niko na wewe. Umetudanganya ya kutosha. Mimi hautanidanganya tena. Nataka unga. Unga ya 6 iko wapi? Ala wewe bado unakuja kunipigia story. Da, Ruto tawe, haiwezekani raundi. Haiwezekani. Huu Ruto moja amenunua kila kitu. Mimi huwezi kuninunua. Na raundi, hata hiyo fununu hata unataka kununua baba. Raundi, Ruto jaribu. Jaribu. Jaribu mfanye handshake na baba. Ndio ujue sisi ni wasaliti sasa wakubwa. Jaribu tu. Haiwezekani. Ni lazima sisi tukomboe hii Kenya. Na niko tayari mimi kusimama mbele. Mimi sitaweka mwingine mbele. Mimi ndio nitatangulia mbele. Nikutane na Ruto uso kwa uso. Ndio wengine wakuje. Hata nikikufa siku na wengine ambao watafurahi katika serikali ya baba. Nikikomboa serikali. Haja yangu ni kutoa William Ruto. Haja yangu. Haja yangu ni kuchukua Gashagwa nipeleke huko Madira. Hiyo ndio haja yangu. Nikishapeleka Gashagwa kwa Madira, bas nimemalizana na kazi. So ninaomba wananchi, msimame dhabiti. Msimame dhabiti na chama ya Azimio ndani. Lazima tutoe hao wakora katika hii Kenya yetu. Huu mtu mmoja ndiye ana supply kila kitu. Saa hii serikali William Ruto ana supply kila kitu. Hata karibu saa hii ana supply hewa. Hata tupimie hewa. Tuanze kununua hewa. Haiwezekani. Haiwezekani. Huu ni Ruto aina gani? Huu ni Ruto mgani huyu? Huu ni Ruto mgani? My friend hatuwezi. Mimi siwezi. Kama kuna wengine wanaweza siwezi. Mimi kama mtu ya Jubilee siwezi. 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 Na nilisema jana nikimsikia tena mambo ya ofisi nitatoa nguo. Lazima. Nitatoa nguo. Nitembee uchi ya mnyama. Lazima nione na Ruto. Lazima nikutane na Ruto. Haiwezekani. Huyu Ruto mmoja ndiye ana supply kila kitu hapa Kenya. Na watu wa media. Haiwezekani. Haiwezekani raundi. Raundi haiwezekani. Ninatoa nguo. Natoa nguo. Lazima nitoe nguo. Nitatoa nguo Ruto. Ama unataka nduru? Anza na ya chini. Ruto tumechoka. Tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe bwana. Tumechoka na William Ruto hapa Kenya. Tumechoka na Ruto mimi kama mjukuu. Tumechoka na Ruto. Watoto wazomi, hakuna chakula, hakuna kila kitu. Eh? Alafu wewe unajibishana tu kila siku na Raila Odinga. Kwani Raila Odinga ni rika yako? Fanya kazi bwana. Kama imekushinda toka bwana. Bwana tunataka bwana, tunataka CDF yetu. Hii CDF si ya mama ya mtu. Tunasaka CDF. Hii si wakati wa moja ambao ulikuwa unatukuja tukupige magoti. Hatuwezi piga magoti kwa William Ruto. Ndio tupate maendeleo. Haiwezekani. Ni lazima Ruto nimtoe. Ukinunua baba hautaninunua. Haitawezekana. So nikimalizia, nashukuru kwanza wana media kufika kwenu. Kuna wengine wanaoona nyinyi ni wadogo, lakini nyinyi watu muhimu sana, tena watu wakubwa zaidi kwa kazi ambayo mnafanya. Mungu azidi kuwatia nguvu na walinde na wabariki kila siku, usiku na mchana, mahali popote mnaendapo. Mungu atangulie mbele yenu, awalinde. Hakuna yule ambaye itawatisha, hakuna yule ambaye atawagandamisha. So naomba mahali
mahali kiongozi, my boss, party leader Uhuru Kenyatta, tafadhali, ninakusi, bwana rais Uhuru Kenyatta, fanya hima tukutane na wewe. Fanya hima tupatane na wewe bwana rais. Tafadhali, fanya hima tukutane na wewe kama watu wa Jubilee. Kuna vijana wa Jubilee. Tuko tayari kukomboa hii Kenya kupitia Jubilee, kupitia ODM, kupitia Wiper, kupitia Wajakoya. Tuko tayari bwana rais Uhuru Kenyatta. Tafadhali bwana rais, fanya hima tukutane na wewe. Tafadhali. Munaweza kunipata katika hii namba 0729675037. Hiyo ndio namba mtanipata. Mimi ni mjukuu mwandani ya Uhuru Kenyatta, Jubilee damu. Asanteni sana wana media.